Tuko na mambo kweli programs zile tunaendelea nazo. Mmejua kwamba una wakati mgumu sana tumeingia wakati mgumu. Maana ukiangalia njaa ndio hiyo. Hatuna chakula. Tukiangalia school fees wazazi hawezi. Wezi kosa chakula na upate pesa za kupeleka mtoto shule. Hivyo mambo ni magumu, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo anaendelea kutushushia. Maana kwa sasa tunaweza kupeleka wengine shuleni, kuwasaidia wengine. Hatutaweza wote. Lakini tumejaribu. So far tumetumia zaidi ya milioni kadri zaidi ya 2.5 tukipeleka watoto shuleni. Hasa form 4. Kama kuna mzazi hapo uko na mtoto wako form 4 nje, tafadhali uende ofisini. Kwa hizi shule zetu za sub-county, za sub-county shule zote tumepeleka pesa na tukazumza na walimu ya kwamba watoto wa form 4. Hatuwezi maliza deni, maana madeni ni makubwa. Lakini tunatoa pesa ya kumstiri mtoto paka afanye mtihani. Ndio haya mengine, tuombe CDF, nafikiri pesa zinaweza kuja wakati wote kutoka sasa. Ndio tuanze kulipa pesa vizuri sasa. Lakini baada hiyo hatuwezi ngoja CDF ndiposa, tunamshukuru Mungu. Maana yale maombi mnayoomba mmeenda tukibisha kwa wafadhili na Mungu amekuwa mwaminifu. Tumekuwa tukipata kibali kwa wafadhili. Hata hizo milioni 2 ninasema si mimi niliyetoa. Ni wafadhili wametupatia. Na tukaendelea kupatia hizo shule. Na hivi kuanzia kesho tutakuwa kwa shule 8. Tutaanzia hii matate yetu hapa. Tuende Ngangu tumewapatia 1,111. Tuende Mari, tutakuwa na shule 8. Yes. Lakini sana sana tunalenga watoto wa form 4. Amen. Kwa hivyo kama uko mzazi hapa na unajua mzazi yote mko naye ako na mtoto form 4 nje, tafadhali ufike pale ofisini utasaidika. Hilo ni la kwanza. La pili sasa ni letu sisi tunaojiita wa Kristo. Amen. Si mpaka tuambiane? Yeah. Mimi wanahubiri pia. Nilihubiri siku moja kwa hii kanisa lenu hapa. Kwa hema. Sasa hii ni wakati mgumu sana sisi wa Kristo tumewekwa kwa ratili. Yes. Maana mahali huko haukosi watu wawili watatu ambao wanalala njaa na familia zao. Yes. Tusingoje serikali, tusingoje mbunge alete msaada. Sasa ni ngumu, serikali haiwezi patia kila mtu chakula. Ndio. Njaa iko, mwenye kupatia suluhu ni Mungu mwenyewe. Alete mvua inyeshe. Yes. Watu wapate mboga na tena zaidi watu wapate nini? Chakula kipande. Hivyo hakuna mwanadamu awaye yote hata serikali hii ambayo tuko nayo ambayo inaweza kusaidia kumaliza hii njaa. Kwa hivyo mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo, ninakuomba hivi, tafadhali hakikisha be your brother's keeper, zile tunasema. Yule yuko jirani yako mwangalie. Hata kama uko na kilo 2, kama wezi kata nusu mpatie 5. Maana mengine yanafanyika kwa makusudi ya Mungu. Yeah. Si tunakuuliza huko juu. Yesu alikuwa anasema ya kwamba wakati huo kuna wengine atasema ya kwamba nilikuwa uchi ukafanya nini? Kanivisha. Nilikuwa njaa ukanilisha. Nilikuwa kifungoni ukanitembelea. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni lini basi tulikusaidia kwa hayo ambayo unasema? Yes. Yesu akajibu ya kwamba yale mliowatendea wahitaji wenu, mlinitendea mimi. Kwa hivyo mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo, jua kwamba uko kwa ratili. Yes. Choyo cha mwanadamu akitendi haki yote ya Mungu. Maana mara nyingi unaangalia tu watoto wako, watoto wangu na hawa jirani yako je? Mungu ana haja wakati huu aone Wakristo wake, aone watoto wake wakihudumia hata na wengine ambao wako na uhitaji.
Kwa hivyo nihimizo tu nimeona nimesikia moyo wangu tu niseme hilo. Maana wakati ninaposema mimi ni Mkristo, wakati ninaposema mimi ni mwongofu. Nimwitege alisema ya kwamba matendo yako ndio yanadhihirisha wokovu wako. Basi wakati ndo matendo yako yadhihirishe Ukristo wako, matendo yako yadhihirishe wokovu wako. Kwa kupenda yule mwenzako ambaye yako na shida. Maana watoto wangu watakula, watasaiza, watatupa. Lakini mtoto wa jirani yangu amelala njaa. Utasikiaje moyoni mwako? Kwa hivyo kuanzia leo kupunguza injani mimi na wewe. Kile unacho, tafadhali kata kidogo tu jirani yako mpatie. Na Mungu ni mwaminifu, wacha niwaambie. Yale aliyotenda kwa yule mwanamke mjane, ataatenda hata kwako. Maana si tunasema Mungu abadiliki niye jana, leo na hata milele. Kwa hivyo wapendwa, tuko kwa mizani wa Kristo. Maana nimeona, mimi nimetembea kwa nyumba nikaangalia, uongozi umenifundisha mambo mengi sana jamani. Nimetembelea nyumba hapo na nikaingia ukakuta kwamba hili jiko halijawashwa kwa siku zaidi ya mbili. Na jirani ukimwangalia, ukiangalia nyumba vile iko, namuuliza mama hawa, asema awasha tu. Basi wewe Mkristo tafadhali usiwe kama mtu aseme wacha tu. Patie tu, hakuna shida. Mungu aliyekupa atakupatia tena akiona kwamba wewe nawe unapenda. Kwa hivyo ninaomba hivyo kama Mkristo mwenzenu, kama mwongovu mwenzenu, na kama kiongozi wenu, ya kwamba tufanye nini? Hebu tuwe watu wa kusaidia na kubebea na mizigo, hasa kwa wakati huu. Ina maana gani jirani yangu afe na njaa alafu niende nilipe shilingi 3000, 4000 natoa mchango? Kuna maana gani? Ningetoa 1000 nikampatia bwana, kana kamnunulia mahindi, hata kama nikumsagia nikamsagia, na maragwe kidogo nimwambie sasa mengine bwana chukua, hata kama nuji utatengeneza. Mengine endelea kuomba Mungu, maana Mungu ni wa mpango na makusudi na mazuri ya juu ya kila mmoja. Hapo nimesikia tu kusema hivyo kwa ajili ya Yesu. Sitoke kusema yule mbunge ameongea. Mimi nimeongea kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Maana ameniokoa niko huru. Mtu hata ukienda ukiongea tofauti na yale nimeongea, hiyo sasa ni shauri yako. Lakini mimi nimefanya nini? Nimeongea na nikaosha mikono yangu kwa ajili ya Mkristo wa kanisa hili. Lakini nawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnafanya ya kuendelea kutumika katika kanisa hili. Hata niliposikia kwamba mchungaji ananiambia tuko na mpango wa kufanya nini, wa kupanuka. Unajua babangu alinifundisha jambo moja. Mimi nilikuwa nachunga kwa baba yangu. Napenda toka shuleni tamu yangu nzima nitakuwa huko. Sasa kaniambia wakati kijana umeenda bomani ukakuta ndama haziko hapa, jua kwamba hiyo boma inafanya nini? Inaisha. Kwa hivyo tunapoona vijana wakicheza hapo, tunapoona watoto, ndiposa unaona Mungu naye anafanya nini, anapanua huduma ya mchungaji wetu Kichu. Kwa hivyo tumshike mkono tafadhali, na naamini ya kwamba hii itakuwa ni nyumba ya baraka. Takuja na mahitaji yako hapa, utoke umekutana na Yesu, basi ukienda huko ende ukimshuhudia huyu Yesu. Kwa hivyo Mungu abariki, tuko pamoja, tutaendelea pamoja na nyinyi mpaka wakati Mungu atakapoona ni vyema, basi twende vile tutaenda. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Amen. Amen.